Ah, jambo kijana wangu. Ah, uzuri sana baba. Naona uko Elia. Niko baba. Hadi mimi niko hapa ndugu yangu. Napiga mahesabu niingie ingo. Ah, mapema baba. Ekona mimi nimepeleka mbio sana hapa. Ah, baba, wapi baba? Maisha imekuwa mingi huku baba. Maisha ni ngumu. Shughulikani mingi hapa. Hata mjengo. Ah, mjengo hata naye bwana. Mjengo inaweza kuvunja mgongo. Mimi napiga mahesabu. Napiga mjengo huku baba. Kwani unaenda ushago juu hii bag? Kibeba unaenda ushago. Nilikuwa naenda ngomongo. Unaenda ngomongo kwani na hii bag? Nime tukulinda ushago. Naenda ngomongo, naenda ngomongo. Or is it because of Valentine's Day, si ndio? Na hiyo list. Ebu. Na knew it. Nimejua, nimejua. Umechukua list yangu unaenda nayo na ndio nakujia hadi. You know what? It's Valentine's Day na lazima ni busy vitu zote. Venye ama demo wengine wanafanya na maboy wao, pia mimi nifanye hivi. Sasa ndugu yangu angalia. Waidi angalia list yenyewe ndugu yangu. List vitu ambavyo imeandikwa hapa. Hata kama ni wewe, si list unaweza bea demo yako. Wangu niambie kama list yenyewe unaweza kuvumilia list kama hiyo. Baba anaona hapa mbaya kuna flower baba. Angalia bei yake ni pesa ngapi? Baba 1500 baba. Kama ni wewe unaweza kuvumilia baba. Ah baba kama hii ni mimi. Yeye ni kuniua. Mimi hata ushago ningeenda. Kanyaga nda kwako. Yeye ni kuniua. Upende usipende Valentine's Day lazima unipeleke na kila kitu nimelista hapa lazima unifanyie sawa. Sasa maiti hizi ni kuniua. Kunuliwaje? Sasa list hii bag ulikuwa nayo wapi? Naenda ngomongo. Unaenda ngomongo wapi? Uko ndo kuna bibi yako. Uko ndo kuna girlfriend. Naenda kuona Simon. Naenda kuona. Lazima unipeleke.